Zanzibar na Expo ya Djibouti. Hivyo timu nane tayari zipo katika robo finali, ambayo ya kwanza ndo hii ya TP Mazembe, na robo finali ya leo Julai 16, ya pili itakuwa ni Rayon Sports dhidi ya KCCA ya Uganda, ama KCCA ya Uganda dhidi ya Rayon Sports. Ni kufahamisha tu kwamba TP Mazembe hadi kufika robo finali wameongoza kundi lao wakifungwa bao moja kwa sifuri na Rayon Sports, lakini wakaitandika KMC 2-0 na kuitandika 6-1 Atrabara. Waamuzi watakaochezesha robo finali hii ni Ishimwe Jean-Claude wa hapa Rwanda, wakati msaidizi nambari 2 ni Ambrose Hakizimana wa hapa Rwanda, na line 2 atakuwa ni Liban Abdul Rizaki kutoka Djibouti. Mezani pale ni Mpaima Israel kutoka Kenya. Hao ndio waamuzi wa mchezo wa leo wa kwanza wa robo finali. Wakati Azam FC wenyewe katika kundi lao hakuwa na matokeo ya kushangaza sana, wakati kocha huyo wa kikosi cha TP Mazembe David Mwakasu akitafakari atawezaje kumtandika ATN Ndairagiji wa Azam FC, ambao katika mechi ya kwanza kundi lao walishinda moja dhidi ya Mkura Victory, na wakafungwa 1-0 dhidi ya KCCA ya Uganda, wakatoka suluhu 0-0 na Bandari kutoka kule Kenya. Hivyo wakawa na alama 4 ambazo ziliwafanya waingie robo finali. Mimi ni Baraka Mpenja, niko na mwenzangu Christopher Karenzi. Etenda Iragige leo ataweza kuvuka kiunzi cha tupu isa Mazembe kunguru hawa kutoka Lubumbashi DRC. Ndio tusubiri tuone mchezaji, wachezaji wote kwa jumla wameshaingia uwanjani, tukisubiri ingwe yenyewe. Kwa kweli itakuwa vuta ni kuvute. Kocha huyo Etienne Iragije ni mkufunza ambaye kwa kweli tumfahamu alipokuwa katika kikosi cha Mbao huko Mwanza, jinsi alivyoweza kuinua timu hiyo hadi kutobaki katika daraja la kwanza. Ni timu ambayo kwa kweli aliweza kuinua na baadaye akaenda katika timu ya Kinondoni kule mjini jijini Dar es Salaam KMC. Vile vile ameweza kuifikisha nafasi nzuri, nafasi ya 4 katika daraja kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo ni mkufunzi ambaye ameweza kuwa hapa kuwasaidia kwa namna moja au nyingine baadhi ya wachezaji na timu kwa jumla. Sasa hivi kama wamesajiliwa na timu hii ya Azam na kuwa kasajiliwa na timu hii ili kuweza kuinua timu ya Azam FC, inaashiria kwamba ana uwezo. Vile vile kumbuka kwamba Eliud Ambokile Tanzania ambaye amesajiliwa TP Mazembe hajapata nafasi bado katika mashindano haya. Yakub Mohamed, mmoja kati ya walinzi vitasa chuma hicho wa Azam Football Club, mabingwa mara mbili wa kombe la Kagame 2015 wakifunga Gor Mahia mabao mawili kwa sifuri uwanja wa Taifa Dar es Salaam, na mwaka jana 2018 wakashinda magoli mawili kwa moja katika fainali dhidi ya Simba. Masudi Abdallah Kapae anaanzisha kabumbu huu katika uwanja huu wa Kigali. Ni kukaribisha kwa mara nyingine tena katika robo fainali ya kwanza ya kombe la Kagame 2019, tupi sa Mazembe dhidi ya Azam FC, mabingwa tetezi kutoka Tanzania. Nani atapata matokeo? Acha tusubiri kuona dakika 90 zitasemaje, na kama itatokea hakuna mshindi, mikwaju wa penalti. Mamuzi ndio anasema Chimwe Jean-Claude. Tumeanza kwa taratibu, timu zote mbili zinahitaji kupata ushindi leo kwenda nusu fainali. Ni kweli, mimi ni Baraka Mpenja, kama nilivyokueleza niko na mwenzangu Christopher Karenzi, lakini kwa matangazo ya Kiingereza Peter Otai na Gakuba Abdul Jabbar, na watakuwa na ridima hii. Ndio Azam TV nakuletea burudani vile unavyopenda. Acha tuone nafasi kama watatengeneza. Azam Donald Hamahama Abdul Haj anababatisha, bado Azam wanajitahidi kusukuma kutafuta goli la mapema. Abdul Haj Omar Hamahama anakwenda kurusha, simama uzuri kabisa mwape tandi. Hamahama tena anababatiza kwa mara nyingine, mara hii ni Captain Rainford Kalaba. Hamahama Kalaba anamwakia Mika Miche, ni kiungo mzuri.